Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. My name is Monica Deuri. I'm saved. I love the Lord. I want to take this opportunity. Oh, sit down, please. I want to take this opportunity to thank our Bishop and Mom Alice in absentia, Reverend Mwethe and Anne Mwethe, Pastor Shikuku and Jackie, Pastor Kaunda and Millicent, Pastor John and Beatrice, G12 and ministry team, because of giving us this opportunity to bring the word to you. Bwana asifiwe. Amen. Let's pray. Father, in Jesus' mighty name, we come before you with thanksgiving this morning. We want to thank you and bless your holy name. Thank you because this is the day you've made, that we may be glad and rejoice in it. And this time, Lord, we sit down at your feet. We want to hear your word. We pray, Father, that you're going to use the speaker this day, O Jehovah, Father, Pastor Deuri. We pray, Father, that you're going to give him utterance, O Jehovah, Father. You're going to give him courage. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and give thanks. Amen. Before she goes, maybe I would want to introduce myself and my family to all of you. Bwana asifiwe sana. She's Monica, and I am Dedan. Bwana asifiwe sana. We've been here for quite a long time now. We are about to clock 10 years. We are parents of 5 children, and they are all become, the last one is almost a teenager. Bwana asifiwe sana. And we bless God. Is that all? Okay, you can now sit down. Clap for her. Well, once again, I want to appreciate the leadership, Bishop in absentia, and our Pastor Reverend Mwethe and the pastoral team for the opportunity to stand before the people of God and say a word or two. Bwana asifiwe sana. I am sure you're going to be blessed because the Lord is here. Not because I'm here, but because the Lord is here. Yes, as I've said, my name is Pastor Dedan Theuri Wang'ombe. Bwana asifiwe sana. I've been pastoring. I was called in 1998 to the ministry, but just like you, I dilly-dallied a bit. So I started the pastoral work in the year 2000, and for about 15 years I've been a pastor. Bwana asifiwe sana. But I'm a pastor tent maker. You know, there was Peter and Paul. And Paul was a tent maker. So I happened to be a tent maker. I work in a company called Vineyard Media. The guys that are, you see the new guys here, they are from our company. I'm not going to introduce them because you actually forget them. But we work together. We do music and video production. And God is good. Bwana asifiwe. What else do you want to know? Okay, I'm handsome. I used to think I'm different, particularly the setting of my teeth. And then I learned the law of difference. If you don't think I'm handsome, ask her. Amen. If people don't tell you are smart, tell yourself. Go to the mirror and say, you are handsome. Amen. We are going to hear hearing and recognizing the voice of God. That's the title of my message. Amen. But before that, I'm going to bring you an appetizer. Yesterday, we went to Ovetis. There was a graduation. And we blessed God. Thank you, sir. Although I got there late. And there's normally an appetizer. You know that? And then the main course and the dessert. So I'll bring you the appetizer. But please don't get bored. Will you get bored? Promise. Not promise my home self. There's this pastor who called the board members. You have heard that story. He asked all the board members to remain, like pastor has called us. And then one new man who was not a board member remained behind. And then the pastor asked him, can I help you, sir? Because he knew he was not a board member. And the man said, yes, I remained. Why? Because you said all the board members.
I trust God that there is no board member. Board member. You understand me? That you remain. Anyway, I'm going to keep it short. So don't mind. I'll preach for about 50 minutes and then I'll be done. Amen. See, that will be short. I have a principle called the keys. Keys, keep it simple and keep it short and simple. That's when I'm telling others. Keep it short and but I'm telling myself because I deal with others with the heart, but I deal with myself with the head, using the head. So when I'm telling myself, I tell myself, keep it simple, stupid. That means if I don't keep it short and simple, I am, but not you, myself. Appetizer. You want to hear the appetizer? Somebody is projecting it, I'm sure. My prophet, my prophet. My prophet? That means when you have a prophet, you will get profit. I know that because I'm in business. My prophet, and I'm not your prophet, by the way. I'm just a vessel, as a vessel brought forth or called forth to bring you the word today. But we have a prophet. Amen? I am working under his anointing. If you want to be blessed, my prophet, my prophet. Number two on the appetizer, when you have a priest, you will be pleased. When you have a priest in your life, you will be pleased. I don't have time to expound, but I'm sure you have the spirit. Number three, no God, no peace. No God, no peace. Please read with me because this no is the same. I see your idea, Nyeri. It is no God, and then no God, no peace. I'm through with the appetizer. Now, can we go to the message? It is called hearing and recognizing God's voice. And as I speak, I shall seek to answer a few questions. And these questions are, what is the voice of God? And which is the voice of God? When, and where do you hear the voice of God? How, and finally, why do we need to hear the voice of God? So my message is simply trying to answer these few questions, and then we shall be done. We'll read together Exodus chapter 19 and verse 5. Exodus chapter 19 and verse. The Bible says, now therefore, if you will obey my voice indeed and keep my covenant, then you shall be a peculiar treasure unto me above all people. So it is conditional. Now therefore, if you will obey. So if you will obey and keep my commandment, if you want to be a peculiar treasure, a peculiar people unto the Lord, a peculiar person, because this is now individual. This is not about us. In any case, God will not come for deliverance, church. He will come for souls. And in Kikuyu, we say, Nekoga niyakoga. Amen. Sometimes back, I used to think that, sisi watu wa kiroho tu ndio wataenda biguni. Bwana asiwe sana. Wale, unajua ile kiroho ya kuchangamuka. Na ni kweli wataenda biguni. Lakini Mungu hata kujia. Ati, tiko hakora, eh? It is not to take all, it is, if you will, Exodus 23:22. But if you will indeed obey his voice, we are talking about the voice of God, and do all that I speak, then I will be an enemy to your enemies and an adversary unto your adversaries. Bwana asiwe sana. It is not if you are saved. It is if you will obey his voice. And you cannot obey a voice that you have not heard. Amen? That's why I am teaching you. I thank God this message is coming during our time of prayer and fasting. Bwana asiwe sana. It is time to seek the Lord. Hallelujah. And I want you to, as you seek the Lord, not just to pray, but also to hear him.
So he says, if you will indeed obey, not just hearing but obeying, and do all that I speak, I will be an enemy to your enemies. Bwana asiwe sana. Now, what am I talking about? I'm talking about God's voice. Amen? Sauti ya nani? Sio yangu. Sauti ya Mungu. It is distinct from other voices. Amen? The voice of God, I'm answering which? The voice of God is distinct. There are many voices that come to your life, to you. Can I tell you examples? Your own voice. Sometimes it is you. It is your voice. You think you have heard God, but you have heard yourself. Amen. Kuna mtu hapa nikiwa mgeni aliitwa toa ushuhuda. Okay, sijaitwa kuja kuhubiri kuhusu watu, but I'm just giving you. Sitawaambia ni nani. Atoa ushuhuda, alihubiri. He preached. The whole Bwana asiwe sana. Now, mimi siku watu walisema walibariki, mimi sikubarikiwa hata kidogo. Kwa sababu kile kitendo wamefanya tayari kimenifungia bara. Kusikia vile alisema, I was wishing apeana mic. Bishop, amejitayarisha. Bwana asiwe sana. Sometimes you can be asked to pray and then you take 30 minutes. That is not God. Alafu unasema ni roho. Roho yako. Other voices, it's like the voice of the devil. Do you know the voice of the devil? Yes, most of you know the voice. Wewe ukiwa umeoa alafu unaanza kuonyeshwa kamsichana. Ama mke wa mtu mwingine. Wewe ukitaka wako mrebo rebesha wa. Ukianza kuonyeshwa wa mwingine ati ndiye mzuri. Ujue huyo ni sheta. Hiyo ni voice of the devil. Kuna mzee mwingine mjinga. Muita mjinga. Hapa Kingero. Uno Kingero. Ati Mungu amemzungumzia to leave his wife. Awe kamsichana. Huyo ni Mungu gani? Bwana asiwe. See, that's the voice of the. So there are many voices, but we are talking about them. Or another friend of mine. Alikuja kwangu. Although God used me to minister to him. Akaniambia his marriage is dead. So akaniambia the Bible says, it is only death that can separate. So he wanted me to confirm. But I thank God. He's a close friend of mine. For a minute, I had actually invited him, but he didn't make it. Sikamwambia wewe. We had a whole morning together, taking tea in the hotel, and by the end of the time, things were sorted out. The marriage was alive now. So we are talking about the voice of God. Bwana asiwe sana. Why? Why do we need to hear the voice of God? Why? Number one, it is God's command. I've just read it to you. We've been commanded. It's God's command to listen to him. My brother, listening is not optional. It is not for the ministers. As I pray for people here, I also listen. I don't release them before I've listened. And if there is a word from God through me, I speak it forth. Why? Because we start with prayer. In the morning, we report at 7 at Bishop's office and now at boardroom. And we pray for you. When we come to pray here for you, we've started out there. So if God puts a word, sometimes he has put a word. Nata mimi mwenyewe naogopa nafikiria ni yangu. Lakini because of I speak it forth. Bwana asiwe. Alafu watu wanaanza kunitafuta. Kuniambia vile Mungu ametenda kulingana na vile nilisema. So anybody, everybody, you are supposed, it's God's command. Hallelujah. Number two, because we want the blessings of God. Why? Because we want our enemies to be God's enemies. We don't want diseases or calamities. We only want blessings from God. That's the second reason why. Why we need to hear what? God's voice. Number three, we need his guidance. Not only in ministry, but also in our lives. Amen? Do you need God's guidance? If you have ever climbed a mountain, when we went to climb Mount Longonot with the couples, we had a guide, Sidio Kim and Anne.
a guide to take us through. Na alituokoa sana. Tulipofika pale kilele, wacha niwaambie kwa sababu hamkukuja. Alituambia msipitie this the direction we wanted to pass, akatuambia hapana. Hiyo msipitie, pitieni. You know, at the apex you go round. He had told us it will take 7 hours, but we tried it. It took 4 hours. Walking. I enjoyed and endured. But the point is, we let alone came to realize why we needed a guide. So you also need the voice of God as a guide. A guide in your business. A guide in your marriage. Amen? That's the fourth point. You don't want to struggle forever. You need God's guidance. Without it, you are doomed to fail. You will fail in marriage if you don't hear this voice and follow it. You will fail in business. You also may fail in ministry and also in life. Bonus Vesana. Without God's guidance, you are doomed to fail. Hallelujah. That is why we need to hear God. There are many reasons, but at least those four can help somebody. Hallelujah. Amen. And those that are blessed are those who do. Sio wale ambao wanabarikiwa, lakini baada ya ibada wamesahau wamebarikiwa nini. Usikue kama mzee mwingine. Can also those who are sleeping shout amen. Si umeona. Kuna mzee alikuwa amelala kanisani. We were told this joke in Akesha here. Alafu akilala nala na iba wake pia alikuwa ameokoka wote wawili. Akamwamsha. Alafu pasta alikuwa anahubiri. So unajua pasta anapoza anakunywa tu maji hata twangu tuko hapa. Yule akamwamsha akamwambia pasta amesema uombe. Jamaa akasimama. Akasema Mungu baba. Waifurahemu. Na kwa vile nataka kujionyesha hajalala. Aliomba sana. Kila mtu akashtuka. Say amen. When and where? When do you hear the voice of God? And where? Number one. Every time and any time. God does not only speak to you when you are praying. Please learn to listen to God any time and every time. Whatever you are. Hata kwa bathroom. Unajua hata ile bathroom ingine sitaki kutaja. Hata uko. Mungu anaweza akaku. Because God is a spirit. Amen. Tune in. God can speak to you on the road. God can speak to you when you are in an interview. Amen. God can speak to you even as I speak. I hope he's speaking to you. God can also speak to you everywhere and anywhere. I think I've described that. At home, at work, on the road, while bathing, while talking. Even as you... I thank God for those old days. Give me the old time religion. When you used to give one another testimony. You remember those days? Squeeze this juu kwa ni mumefanywa nini. Hi. Hata siyo praise the Lord. Squeeze imeisha praise the Lord. It's too long. Hi. Let's go back. Amen. Kuna dada kutoka kwa wanayuthi alituambia hapa. Kwa sababu tunagongo na Al-Shabaab. Na hakuna mtu anajua. There is a reason. She asked us. Why? Kwa nini God does not reveal like the days of old? Bwana asiwe sana. So, usikuwe na haraka hata bila kuenda pahali unaenda. Nairobians. Muko kwa haraka. Every time you are in a hurry. Learn to listen to God. Amen? Amen? So, number three, where and when? During your quiet times. Do you have quiet times? I have 10 commandments, not the ones in Exodus chapter 19. Lakini niko na zangu 10 commandments, the ones that guide my life. And one of them, can I tell you? Is that thou shalt create and respect quiet times without fail. That is the first commandment of the Uri. Iyo siyo hata ya jamii. Niyangu. This is where I hear God.
I hear not only God, but myself also. Amen? You also need to hear yourself, by the way. It's not all times that you are wrong. You need quiet times to hear God and to hear yourself. I also evaluate my life. I look at my past, my present, and the future. I examine my motives for serving God. What are your motives for serving God? Because many of us serve for the wrong reasons. I'm sorry to say this. Bwana asifiwe. Wengine wetu ni kwa sababu ya askofu, sasa hayuko utafanya nini? But then God is coming. Mungu amekukumbuka, anakuja wiki hii. Ama mwingine ni pastor mwezi. Pastor atakupea nini? Hakuna, are you a man pleaser or a God pleaser? You need to know your reasons, even before God. Some of you youth, although tuko na pastor mkali sana hapa, tukisema kitu ya youth, natuambia we. Lakini nataka kusema hivi, in love, don't serve God ati ndio akupatie mke mzuri ama mume mzuri. Amen? Let not that be your motive for serving God. Dugu yangu, dadangu, usiserve God ndio utajiriki, hata usipeane ndio upewe. I don't give because I want to be given. That is automatic. I give because I've been given. What are your motives? I examine my motives. This is also where I choose during my quiet times. It's where I choose to drop some threads. Me, I drop. One time, Bishop told us that the work of an apostle is not just to open churches. It's also to close churches. So when it comes to friendship, I also drop. Kuna dugu mtu wanipigia juzi. Halipo wanipigia, akasema najua huna namba yangu, na ni kweli sikuwa nayo. Sababu nilikuwa nimeifuta. If you are not adding value to me, kwa nini nikuweke kwa my phone book? Inashokesha, unajaza bure. If you don't add value to my life, you need to show me how to love God more. I like people who, one of the reasons I'm a close friend of pastor is because he challenges me. One time I told him, pastor, sometimes I feel like a polygamist, a bigamist. Kwa sababu niko na huduma, na niko na biashara. Wakati tunaenda encounter, ninapewa job. Tena siyo ile ka job, job. Na ninaambiwa lazima mwenyewe ujitokeze. He? Kuna moja nililusu. Kwa sababu I had to go for the encounter. Bwana asifiwe sana. Lakini naye Mungu nilipotoka encounter, hiyo ilienda. Alinilipa maradufu. Because God is faithful. The Kikuyu say, Gaitimure yangoru. God is not unjust. So I was saying, one reason why pastor is my good friend, he challenges me. Akiona navutwa sana pande ile, naona ka WhatsApp, najua haka. Haka kuna kitu kana niambia. You need to challenge, amen? Challenge one another. Challenge one another to love God. Hallelujah. I always tell the people who come for midweek service that you have three kinds of friends. Kama umekuwa ukikuja unawajua. Lakini wacha niseme. Number one, the category of friends, and this is the one you need to drop. They are called users. Say users. They are just using you. Users. Amen? Wengine wanaitwa useless. Useless, you need to use them less. Usiwafute lakini use them. And then there are others called useful. Useful. Use them fully. Amen? Full. Amen? Useful. What kind of friend are you? Are you a user? Hata Yesu alikuwa na users. Siku moja alisema watakunywa damu yake wakamhepa wote. Useless. Useless, useless too. Sidio? What kind of a friend are you? Bwana atusaidie sana. So you need to add value. I was telling you about my 10 commandments. Can I tell you the second one? And then I go back to the message. The second one, my 10 commandments. Nasita pitisha hapa. It is called, thou must love people regardless, despite of, not because of. Thou must love people regardless, despite of, not because of. I don't have enemies. I only have friends and others.
Mimi siimbi hiyo wimbo mnaimba ati niongeze maadui. Mimi sitaki. Sitaki kuongezwa maadui. Hapana. Mimi ni reduceiwe. In fact I seek to hata tukikosana na mtu because it happen. Kwani hai happen? Hey, ati mimi ni pastor. Hata pastor acha nikuambie kama hujajua. Pastor. Pastor ni mtu kama wewe. Amen. Pastor ni mtu anayetafuta uzima wa milele kama wewe. Before I am a pastor, I am a saint. I am a brother. Hata unikosei wewe unaniita brother. Ingia wengine wanatuita na madharau. Kuna mwingine aliuliza rafiki yangu, kube unakuaga pastor ukweli? Yani, ila iniote hapa. Unaona kama kuna pastor wa uongo hapa? Tunakuaga pastor wa ukweli. Na nyinyi washa ni kutukwaza jameni. Sisi tunawaombea na nyinyi mnatukwaza. Si mnatujenga. Hata wewe ni pastor. Tupaste hata sisi. Thou shalt love. Na sio ati hatujakuwa messed. We have been messed. The reason that I love people is not that I have not been messed. I have been messed. Kuna jamaa alikataa na pesa yangu when I needed it most. 50,000. Jamaa anajifanya hajijui. Nampeleka kwa bosi wake ndio akatwe kwa nini. Tulikuwa tumefanya ka job. Naye bosi wake anamsupport. You can imagine how I felt. In fact, when I came for prayer, I was debating, do I curse or do I bless? Hapa kwa maombi. Na uzoe kukuja maombi wewe. You are praying. We don't even know whether you are fasting with us. Because you are not coming. Tomorrow, kuanzia kesho, hata leo tutakuja. Every day until 21 days are over. Bwana asiwe sana. So ukuje bwana. Uwezi kosa the whole 21 days na unasema unaomba na sisi. Kwani wewe unaomba Mungu gani? Sio ile tunaomba. Uku. Na sana sana kama uko zile department mimi huhusika. I will not give you peace. Wengine mko na bahati. Lakini uku. Kama kwanza unavaa hii. We. Sometimes we call for oracle. There are some people that are anointed to annoy. Sio wewe tu. Leo nimeomba na dada hapa ingawa hajanikubalia. Sitawaambia ni nani. Ambaye amekwazwa. There are people anointed to annoy. If you don't believe me, go and ask Job. Do you know the book of Job? Go and ask him. Ako na watatu. Walikuwa mpakwa mafuta ku annoy. There are people. Kuna dugu moja tulikuwa naye siku moja. Kazi yake ni kutuita tu kutuhazi. Hata sitaki mke wangu wakubuke. When you are courting. Ati lazima hatuwezi onana sisi wawili hata mchana. Akituona mimi ati lazima kuwe na mzee hapo katikati ambaye ameoa. Sasa tutaongea gani? We need to tell one another sweet nothings. Sindio? Sasa nitasemaje kukiwa na mzee katikati? Sweet nothings. Niambie. Tutasema gani? Tutasemaje? Amen. Na nyinyi wadugu, wana youth. You socialize but do not specialize. Eh? Si kweli? Because you can easily mislead a girl. Wadada. Wadada ni wadada. Amen. Even in the home, wadada ni wada. Nao wakiwa peke yao wanasema wadugu ni wadu. Ni wadu. There's a book called Men Are From Mars. And Women Are From Venus. Sasa wewe dugu, socialize but do not specialize. Amen. Amen. I was saying there are people anointed to annoy. And it pleases God to have them in our midst, by the way. Mungu hatapendi kuwatoa. Anataka wakue katikati yetu. They help us grow. Wakati tulipanda Logonaut, tulikuwa tumepatiwa 1 month ya kujitayarisha. Na tukaambiwa yule atafanya. Na niliona wale hawakufanya. Walijaribu kukuja, walishindwa. The first 1-2 kilometers. Hawakuendelea. Kwa sababu they did not practice. So we need to build muscles. We don't build muscles by being pastored, mothered,
tunataka tukwaruzwe kido, ndiyo tunaweza kuenda, sabu safari ni mrefu. So it pleases God to have these people, wakitu anoi. Hata yule aliuliza pastor, kumbe ni pastor ukweli. Alikuwa na, hata ye mwenyewe ajiangalia. Amen? So don't hate them and don't pray them out. There's a pastor, nikitoka kwa hii point, kanisake ilikuwa inaenda mzuri sana. Inaanza watu, ilianza na familia yake, ikaenda watu 20, 50, 100, 150. Ilipofika 200, kulikuwa na mzee moja alikuwa na kazilisha pasta sana. Kazi yake, pasta akisema wanaenda crusade, kama leo tunaenda, sio crusade, house to house. Yule mzee alikuwa na, anapinga. Anamwambia pasta, kuna watu ambao wako hospitali, tugeenda kuwatebelea, hata huko ni kuhubiri. Kuna nini, kuna nini. Pasa akisema tutafanya crusade pade hii, mzee anajitokeza, anasema kwa nini pade hii, unataka huko kwa sababu ya matajiri, tuende huko ambao ni slums. Mambo tu yanaonekana ya kiroho. Naye pasta akaendelea kukasirika. Tuku moja akamwambia Bwana, Mungu naomba uniondolee huyu mzee. Niondolee huyu mzee? Na Mungu akamuondolea. Akaenda kanisa lingine kusubua pasta mwingine. Lakini kanisa ambayo ilikuwa imefika 200 ikaanza ku reduce. Ikafika 150. Ikarudi 130. Ikaenda 120. 100. Ilipofika 50, pastor akaogopa, akarudi kwa Mungu. Mungu, hii kanisa bona kwani sihubiri? Na ndio nahubiri hata zaidi, hata nimesoma. Mungu akamwambia yule mtu alikuwa anakusaidia kunitafuta na kuambia watu waombe, uliomba atole. Alipotolewa muka relax. Mukafika comfort zones. Na ndiyo sasa unaona mambo yanaendelea vile yanaenda. Please, hawa jamaa wanakukualuza wapende zaidi. Amen? Wanakusaidia. Wewe ni Mkristo shupafu ambaye anamachua kwa sababu ya wao. Sio kwa sababu ya wale wazuri wanakuambia. Umehubiri mzuri, nini, nini. Me, I like people who come and challenge me. Sio vibaya kuniambia nimehubiri mzuri, lakini come and challenge me. There's a time I spoke about Catholics and I love them. Alafu dada moja wakakuja wakaniambia, ulisemaje kuhusu Catholics? And I'm one of them. Sikujua. I had to explain myself. It was in the boots and nuts. Bwana asifiwe sana. Now, can I go to who? Who? Who needs to hear the voice of God? Or who hears the voice of God? Not everybody hears the voice of God. Number one, it's the obedient. The obedient. If you are obedient, you'll be hearing God more. Those, when I mean, I say obedient, I mean those who do what God says we need to do. Not just hear us. In fact, Jesus said, you should not just be hearers, you should be doers. Amen? Amen? Number two, who hears God? The friends of God. God speaks to his friends. Even you. You don't speak to strangers. Kwanza nyi wasichana. Wadada. Ni ngumu sana. Hata ukisalimiwa. Wacha ni kuambie. Niliacha simu yangu. Kwa ofisi yangu by mistake. I was doing a certain business, ilikuwa agent. Nilipofika penye nilikuwa naenda nikakumbuka sina na ninahitaji. Nikaomba simu ya mwenye assistant that was attending to me. Nipige kwa ofisi yangu, niwaambie waniletee simu yangu. Unanipata? So it was, sasa ni simu ya stranger, si ndio? Hakuna mwenye alichukua kwa hiyo ofisi yote. The ladies that were there. Until a man came. Ndio nikaweza kuweza, hakuna mwenye, hamchukui. So you don't speak to? And you are created in the image and the likeness of? So you don't need to be a stranger to God. Be afraid of God. Abraham was called afraid of? Are you afraid of God? Are you? Be afraid of God. So God speaks to his friends. Number three, those who tune in. Have you heard of Kameme FM? And Moshie FM? Moshie. And Vaite? Naramogi? Amunijibu, mweboeka. All the body members remain behind. You hear God when you tune to Heaven FM. Amen? If you don't tune on, you don't hear. Saizi yata citizen inaendelea. Saizi. Lakini hamusiki. Kwa nini? You have not? Na hizo simu zenu ziko nayo. Lakini you have not? So you hear God when you tune to Heaven FM. And when we meet brethren, don't tell us about what the devil has done. Tell us about what God has done. Mbona unapenda kuinua shetani? Hati unajua shetani amenigonga pande hii. Nilipoomba akanigonga hii tena. Kwani shetani? Unajua kuna watu wengine shetani akiboeka analadi kwao.
tuned to Heaven F, not to Hell FM. Sisemi usikuje kuobewa na usiambie watu wao. Lakini don't tell the devil that he's not that big. He's not, in fact, he's not your greatest enemy, because he's a defeated enemy. Your greatest enemy is your flesh and the world. Hizo ndizo zinaweza kukupeleka ahera. Shetani ukisema umemkanyanga na kanyangika. Amen? Yes. Number three. Number what? Four. Those who listen. Revelation chapter 2 and verse and chapter 3 says, he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the church. So those who listen, those who have ears, ears that hear, not just ears, but ears that hear. Number five, those who heed. Those who heed. God doesn't like repeating himself. Hata wewe hupendi. Si uko na watoto? Hupendi kuambia jambo moja, kesho unairudia, kesho kutwa, utanyamaza. Si ni kweli? Naye Mungu, those who heed, they will hear God. Number six, and very important, the desperate ones. The desperate ones. Whenever people become desperate for God, something big happens. When Hezekiah became desperate, what happened? He was added what? 15 more years. When he became desperate. Hannah, she gave birth to a prophet. Actually, not just to a prophet, to a judge. Not just to a judge, to a kingmaker. Do you know Samuel was a kingmaker? Mutu anoint wafalme jameni. Sini mutu mkuu. Samuel had to be born in prayer. It took Penina for Samuel to be born. Samuel was no ordinary child. Can I tell you, my brother, my sister? The reason that you've undergone those challenges is because what you are carrying is not ordinary. Amen? What you are carrying is not ordinary. That is why you have prayed and prayed. Umekuja kuombewa, umefast, umekuwa muaminifu na bado hujaipata. It is still under preparation. Amen. The longer it takes, the more valuable it is. Samuel required a Penina. So when you are desperate, what about Bartimaeus, the blind Bartimaeus? He was so desperate. They tried to stop him. They could not. Why? Because he was desperate. And thank God, he received his. When people become desperate, something big happens. What about this lady? The woman with an issue of blood. Say desperation. She pushed on. She pushed. She pushed. It was not allowed in the culture of Israelites for women. Not just bleeding women, but for women to come nearer to the seat of the throne. Ndio unasikia Bible wakati mwingine. Kwa sababu wale waliandika Bible walikuwa bado Wayahudi. Wanasema kulikuwa na wanaume 5,000. Na unashida kwani hakukuwa na wanawake. Walikuwa kwa tena wegi, lakini waku wanahesabiwa. But she pushed. And something big happened. Some of you know what that means. Wanaume wakati mwingine amuelewi. When you hear a lady praying, Mungu nipe mtoto. Hiyo si jambo la kawaida. That is a point of desperation. When you hear a lady has been bleeding for those number of years. Nyinyi hamjui, wanaume, I'm one of you. Hamjui, hamuelewi mambo mengine. Hamuelewi. Hamuelewi. Nasema ukweli. It was a point of desperation. Are you desperate for God? Are you? Are you desperate for God? Then you are a candidate. Amen. Amen. Now, seven ways God speaks to us, and I have to be very fast. So you have to be very fast also in your listening. Number one, the Bible. The Bible, say the Bible. It is the foundation. It is the basis. It is the foundation of this house is resting on a foundation. Amen. Nayo sauti ya Bwana yoyote. The basis is what? The Bible. Na hiyo maneno mnasikia kuhusu NIV usiamini. It is not from God. Mimi nimetumia NIV miaka mingi sana na imenibariki sana. Hii anointing mnasikia ingine imetokana na NIV. Msiambiwe inatengenezwa kwa shetani. Shetani gani?
I told you I work for a company called Vineyard Media. It is not a Christian organization per se. So people who are not born again, they come and we serve them. Ama mnafikiri na wauliza, umeokoka? Umeokoka wewe, mimi ni pastor, umeokoka? Hapana? We, shiriki, unacheza. Unacheza. I serve them. So whoever, kama publisher, unajua publisher? Publisher anaweza kuwa hajaokoka mwenye alipublish. Anaweza publish anything. Hata hizo zingine mnasikia. Don't, hata usisambaze hiyo vitu kwa WhatsApp. Wachana nayo. Hata wewe utakuwa attacked one time or the other. Kuna mtu ali niwaambie ama nisiambie? Kuna mtu hata mimi alisema ati nampenda. Na si ati simpendi, si ninawapenda nyote. Lakini sasa hiyo upendo mwingine umetoka wapi? Niambie, hata wewe. Niambie. Kama mti ni mchungwa, si ni mchungwa? Munasikia uchungwa ama munasikia dimu? We, usisambaze mambo mabaya. Mambo yatasemwa hata kuhusu, hata askofu wetu ametuambia hapa. Mambo yame, anapigiwa hata masimu. Usiamini, please don't be part of our enemies. You remember we said about our adversaries becoming God's adversaries. Si kweli? So the Bible. It is through the Bible that you measure all the other ways. Amen? Number two, through the still small voice. I'm not going to read, but I'll quote 1 Kings chapter 19, verse 12. God was not in the whirlwind or whirlwind, whatever. God was not in the earthquake. God was not in the fire, but he was in the still small voice. That's still small, and that's why I was talking about quiet times. That is another way. There's this lady in Nakuru, if you allow me to give you an example. A real life example. Pali kunaito Arare, ama Naishi. Naishi. Those who come from Nakuru, you know that. Ama kama unatebea kama hubwana. Na unaenda na helicopter na miss jaeda. Sasa, alisikia hiyo. Aende akatebele rafiki yake, dada wa kwao kanisani. Ambao ni bali kidogo. Jana itakuwa kama 1 hour. So she didn't go immediately. She waited for kuenda leo, kesho, na akaenda kesho kutwa. Siku tatu. Si alibeba ile waru, mahindi, maharagwe. Alipofika pale, akakuta yule, the other lady, her friend. Alipomuona na akaona zile vitu amebeba, alianza kulia. Akasema, Mungu wetu unatukumbuka, wewe ni mwaminifu. For 3 days, me and my children have not eaten. And now you have brought your servant from all the way to come and bring her before we die. Si analia? Na huyu mwingine naye akaanza kulia. Mwenye kuleta akaanza kulia. And I can confirm to you they were crying for different reasons. One was crying for seeing the faithfulness of God. The other one was crying because of failing to heed to the still small voice. Please don't fail to hear. It is a still small voice. Amen? Amen? Yeah. I've been a victim, but I don't have the time to tell you. Times I've missed my very great opportunities. Na ninaona zikienda na wengine. Kwa sababu nimekosa kujua huyo ni Bwana ananizungumzia. Amen? Number three. Peace. When you have peace. Isaiah chapter 26, verse 2 and 3. The Bible says, he will keep in perfect peace him whose mind is stayed on him. It's here. He will keep him in perfect peace. And whose mind is stayed on Jehovah God. Unaweza sikia amani ingine ambayo. Iyo jambo unataka kufanya, unasikia ama? Amani, unajua hapo. Iyo ni jia ingine Mungu anazugumuza na wewe. When I was getting married, there were quite a number of challenges. Sitaki kuambia saa hizi. You may quote me out of context. Lakini, there was one umpire. Umpire, say umpire. Or referee. And I thank God. Because, there was peace. And it has been peaceful all through. Amen.
Make sure that you don't marry a knife instead of a wife. Na hiyo mambo ya Nyeri muache kusema sema Nyeri. My mother comes from Nyeri. My wife comes from Nyeri. Munaona kama mimi ni mtu ambaye amenyanyaswa. Sasa ukiongea mambo ya Nyeri unaniofed. And you know I have the Holy Spirit in me. So you offend the Spirit. You grieve the Spirit. In fact, saying about Nyeri is like saying you are good. Ile shida iko, lakini mumeomba sana. By the way, when I was praying here, the Lord ministered something to me. That the prayers we are making, hata ndio inachange mambo mnaona. You think it is coming because of Waititu or Uhuru, it is because of the prayers of the saints. Iyo maombi mnafanya, it will affect tu hapa Zimmerman. It affects the whole nation. And by extension, the world. God is so faithful. There is no dustbin of prayer in heaven. Amen? So don't talk about Nyeri. And I'm not saying this as somebody who is related to Nyeri. I'm saying this as a servant of God. The problem is not, it is just the media. They want to sell. Media wakitaka kuuza wana. They bring something where there is nothing. Oh, there is something very small. Worse things are happening elsewhere. Amen? So peace. Say peace. Now, good. My brother, the elder one, he was a best man. Alikuwa anasimamia watu huko. Halafu, akakosa amani. Kweli haoni jambo lote libaya. Ule anasimamia alikuwa ni pastor. Ule msichana nao alikuwa dada mzuri. Lakini my brother hakuwa na amani. Wacha ifike wakati wa kwenda kwa wazazi. Wazazi walikataa hiyo harusi kabisa. So my brother akawaambia wenye wanafanya harusi, tulieni kido, at least for a year. Halafu, mtafanya nini? Tuendelee kuomba, mtaoana. Wakakataa. So the wedding take continued. Unajua wakikataa utafanya nini? Sini kuendelea. 2 years after the marriage, one of the people, actually the lady, even through the wedding, even as they were preparing, she was HIV positive. And the man, the pastor, did not know. Nani, unajua carriers? Wenye hawagojweki. Siku hizo ni zamani kidogo hakukuwa. These days you can't go without, it's true, visiting. But those days, it wasn't compulsory. Actually, it wasn't there. Sasa yule alianza kugojweka ni nani? Ni pastor, ni bwana. Na mambo ya kaedelea. When he gave me that story, I remembered. Peace. Amen? Say peace. And listen to your parents also. Wakati mwingine wazazi wako, unaharakisha bure. Kama wamesema no, wewe goja. No sometimes can mean wait. Sindio? Wadugu na wadada. Ukiona wazazi wanapinga sana, wacha kusema you are over 18. It is true you are over 18. Kuna mhubiri hapa alikuja akasema, there are 2 things we know you have, even though you don't shout it. One ni adawea. Igine ni authority. Tunajua uko over 18. You don't need to remind us. But give your parents time. Kwani si mtaona miaka 70? Kwani haraka ni ya nini? Wacha wakue na ama. Kuna dugu moja ni tulipeleka siku moja. Wazazi wakakataa lakini akaendelea tu. Na sisi tukaendelea. Na tukawaoza. Lakini nyumba yao haijakuwa na amani. Ever since. Na mimi nikiangalia, hata hakuna baraka, haijabarikiwa. In fact, they need to go home and sort things out. Kwa sababu, lakini hiyo ni baba wa msichana ndiye alitamali na kijana hakuwa na mali. Lakini naye jamaa anabeba a whole 2 Nissans. Alafu anaenda kutoa 5,000. Hata wewe. Sasa tunaulizwa. Tunaulizwa hata hii italipa hii chakula tumewapikia. Si unaona hata makosa ilikuwa ni dugu. Alafu unaanza kusema ati ni shetani. Shetani gani? No wonder we are told a story. Watu walikuta shetani akilia. Anaulizwa ni kwa nini? Kwa sababu hawa wa Kristo. Kila kitu wanasema ni mimi na hata singine sio mimi. Sasa hapo munaona shetani. Kama ni shetani, ni shetani wa ujinga. Sio yule shetani wa hera. Number 4. Ideas. Ideas. Some persistent ideas that refuse to go away. Sometimes you keep on saying, I think, I think, I think.
Sometimes it is not you. If that idea refuses to go away, can I tell you? I was trained in mechanical engineering. If you didn't know. Daktari, umeshtuka. Lakini sio hili nafanya. I do media. I've just told you. Media to me was a hobby. Amen? So I used to say, hata siku moja nikakwaza mzungu. Kwa sababu alikuja kuhubiri kanisa yetu alafu mimi ndiye nilikuwa amabeara wake. Sasa tukienda kuongea kwa ofisi, nikamwambia nasikia nataka sana video camera. Sijui kwa nini alifikiria na muomba. Mimi sikuwa na muomba. I was just telling a servant of God aniombe. Naye anyway, wacha hiyo. Lakini ilikuwa idea ambayo haiishi. Nikifika nyumbani namwambia mama, mimi nitanunua kamera. Hata nilikuwa nimesema harusi yangu mimi nitashoot na kamera zangu. It was na ndio Mungu ameitani kuwa my profession. I don't do mechanical. Hata gari yako ikiharibika usiniite mimi. Hata yangu. Hata yangu napelekea mechanic. Sawa sawa. So that persistent idea that refuses to go. Amen. It could be the voice of God. But God is so good. He can talk to you in different ways. If you're not very sure, ask him. He is your father. Because unaweza sikia amani, kumbe amani unasikia kuhusu dada fulani, sio amani ya kutoka kwa Mungu. Ni amani ya maubile. Ukimwangalia hivi, unasikia amani. Unasema pastor alisema. Nikisikia amani. Mukikutana naye hivi, amani. Ukiona akiiba kwa kwaya, amani. We, si kusema hivyo, nimesema uende kwa Bible. Ndiye muamuzi. Number 5. Through dreams and visions. God speaks to you also through dreams and visions. But also take care. This need to be corroborated. Amen. Sometimes it is not God, it is ugali power. Umekula sana, sasa unaota sana. Si ni kweli? So, they need to be collaborated also. Number 6. The last one is this, number 7. Si nimejaribu? Kuhusu time. Hiyo ingine ninyi mutaamua kama nimejaribu. Through people. Number 6 is through people. God speaks to us through people. And there are 3 categories of people that I want to talk to you about. Number 1. Those who God has placed in authority over your life. Ni muhimu sana. God can choose to. God chooses to use them because he's the one. God is a God of order. He's a God of order. So he respects order. These are like your leaders. Kama sisi hapa kanisani. Or even at your place of work. Your parents also. I've just talked about parents. And pastor, thank you very much. That message you spoke on fathers, it keeps on speaking to me every day. And we bless God. The others are like teachers. Hata wewe mwanafunzi, ama kama yuko university. Teachers, God can use them. Bwana asiwe sana. This, Luke chapter 7 verse 8. There is the man that was called the centurion. He was a man under authority. And he told Jesus, I tell to one. Go, and they go. I tell them, come, and they come. So you don't even need to come to my house. A man under authority is a man of authority. Wakati mwingine unatulemea hapa kanisani, wewe. Ukifika kwako nyumbani mke wako, ukimwambia leta kikombe, analeta sahani. Sababu na wewe ulianza wapi? Hapa, tukisema home cell pastors wasimame, hausimami, kwa sababu yako ilikufa. Tunakuhitaji, kwanza wewe diyo tunataka sana kuogea na wewe. Hata wenye, kulishida wenye zinaendelea. Kwa hivyo usimame, na hata kama huku simama ukuja wapi? Tukisema ukuje jioni, leo jioni, kuja. Jameni Mungu alinizungumzia wiki hii. Can I tell you? It's not in my notes. Can I tell you? Do you believe I'm a prophet? Yes. Aliniambia mukienda vile tumeenda, kuanzia mwaka huu. I was praying for the members. I pray for the members every day. Not just for the pastor, also for you. Mukiendelea vile tumeendelea kuhusu maombi, na witnessing winning souls. Last month we had 40 of them coming to the Lord. Mutaona vile Mungu atawafanyia. He told me he's not unjust. He will remember you in ways that you have not even thought about. Your businesses will have an explosion. You will be given
promotions until you yourself you'll be surprised. And people will say that unaenda kwa waganga. Sio kwa waganga, ni kwa mganga wa waganga. Umemchokoza. Wewe chokoza Mungu na kuremain the same. Please come. And come in big numbers. Wacha kujipatia masaba. Let me tell you. Na hii sijatumwa niseme. Sunday is not your day. You have been given 6 days in a week. Siku ya saba si yako. Ni ya Mungu. Hiyo Mungu alinizungumzia. Zamani miaka iliyokwisha mingi sana. I don't complain. I leave my place at 7 and go back at 7 and I don't complain. Sisemi ukue kama mimi, wewe si pastor. Lakini kuja, tukisema tuede tuedeni. Utaona wengine wakibarikiwa na utasema tulikuwa na wale. Tulikuwa na yule, tulikuanga na yule. Lakini siombi hivyo, naomba tuende pamoja, tubarikiwe pamo. Hiyo unabii imeingia. So, what was my point? Through leaders, people God has placed in authority over your life. Pastor Mwethe siku moja akafanya hivi, about 5 years ago. And my time is... alikuwa hapa midweek service. Nilikuwa naishi pande hii, Zimmerman. Tulikuja na kijana wangu yule mdogo. The last one, kalikuwa kadogo. Mimi kwa mfuko wangu nilikuwa na 20 bob, 50 bob na 500 bob. Na mimi nimezoea watoto wangu hawatoi mashilingi na wanajua. Sijui wako. Mimi siwapeangi mashilingi. Mungu amenitoa hapa. Kuna pali unaweza tolewa na usijiingize. Sasa lakini siku hiyo mnasikia? Na nyumbani bado ninarudi, ninaitishwa maziwa na nini, si unajua wanaume. Sasa nikasema siku hiyo nitampatia pound na mimi nitoe 50 kwa sababu hii nyingine ikae kwa mfu kwa mfuko. Mtu wa kwanza kuboeka ni kijana. Alipoona kile nimempatia akaniangalia hivi. Nikainama. Naye pasta akatuchallenge. Kuhusu, unajua vile wachungaji wana challenge. Toa kwa imani, tolea Mungu. Sasa nikaona watu wawili ambao ni watumishi wa Mungu wameni. Nikamuitisha hiyo pao, nikampatia 50. Na mimi kwa imani nikatoa ile. Kuna noti ingine unatoa. Hata we mwenyewe. Nikaishika hivi kwanza. Na nikaomba yule Asha akuje haraka nisibadilishe my mind. Wacha nikuambie ilikuja. Na nikaweka. Kijana naye akaweka 50, tukabaki na 20. Si tumezima simu? Kufika pale, nafungua simu. Nakuta jamaa, mtu ambaye alikuwa na deni yangu ya shilingi 5,000. Ambaye nilikuwa nimeitisha mpaka nikachoka, nikasema ipotee. So you have been there? Nikaona imetumwa. Nilipofungua simu ilikuwa imetumwa. Tayari nilikuwa nayo. Sasa hata nilipitia pale nikiitoa. Alafu niende nyumbani kama mwanaume. Hey, what? Lakini baraka ilitokana na kuobea my leaders. That was the point. Amen. Sitaki kukuambia what happened. Before 3 days were over, mwingine naye, na kulikuwa wakati wa, mnakumbuka 2008 hapo? Wakati biashara, mambo yalikuwa yameharibika. I'm talking about those days. Hata biashara hakuna, lakini kuna mtu alinitia kazi. Kazi kadogo. Na mimi nikajikaza, nikamwambia 50K. Nikifikiria atabagain. Akaniambia basi, tuonane kesho. Mnaona? Baraka zinaendelea kukuja. You are leaders. Number 2, it is friends. People who love you. God can use them to speak to you. And people who pray for you. Amen? Say amen. Number 3, I will tell you something. I'm doing a summary because I'm beyond my time. A friend of mine told me, "Do you want to hear the voice of God?" Nikamwambia ndio. Akaniambia, "Listen to your wife." So that is my point. If you want to hear God, listen to your Wakikuyu. Jameni munisikie. Kuna msemo wa Kikuyu unasema atashieteka gioshieka atia. Hiyo si kwa Bible. Usikubali za wanawake wakati zimelala. Wanawake wa kiroho kwanza wanasikiza Mungu. Amen. Kwa hivyo akisema kitu, there's something I wanted to invest some about last year but one. There's something I wanted to invest big money. Mke wangu nikaona hana sababu lakini naona hachangamuki nayo na nikaacha. Kwa sababu sikujua ni kwa nini. Bwana asifiwe sana.
Now, my last point. Do you want to hear it? It is called circumstances. God speaks to you through circumstances. Things happen and you know it is God. Romans 8:28. The Bible says that all things work together for. So there is nothing that happens to your life without God allowing it. Sometimes those circumstances lead you to the will and the perfect will of God. Circumstances. Amen. Very brief, very fast. I'll give you an example of something that happened in Nyeri. I used to be a pastor in Nyeri before I came here. Kuna dada, wale wametoka Nyeri. Maybe they know or they don't. Kuna dada, siku hizo hakukuwa na simu hizi za rununu, mobile. Dada alikuwa na mchumba. Lakini walikuwa wanaishi wawili, yeye na rafiki yake. These two ladies, jamaa ambaye ni mchumba, alikuwa anakuja kuwatembelea. Wakati mwingine angekuta yule mchumba wake hayuko, anakuta yule mwingine. Anapikiwa kachai na nini na nini. And then, I don't know what happened, lakini mambo yalibadilika. Yule jamaa, akakuwa mchumba wake sio yule ni mga, ni huyu mwingine. And it was very hard for that lady. I'll call her Mary, sitaki muanze kusema nimewambia kuhuzu mtu. And let me tell you, she cried. We cried with her, we prayed with her, we stood with her, we told her it's all right. We also didn't understand. Sometimes you don't understand God. Wewe. Lakini ni mungu ni mu. Wacha niwaambie. To cut the whole story short. Huyu jamaa walifanya harusi na huyu dada mwingine. But before 1 year was gone, dada alikuwa ameachwa na jamaa ameenda Mombasa. Na amekuwa. Wanaitu wale guides wa tourists. They're called tourists. What? Guides. Na ame, hata ameanguka. Na aliachwa na mtoto. Kwanza aliachwa na miba, si mtoto. Naye huyu dada akakaa kama miaka mitatu. Akapata mtu. Mungu akampatia mtu aliye wake. Bwana asiwe sana. Today ukienda Nyeri, if there is a family that is stable in the church and even in the society, na wamebarikiwa. Squeeze the land bookshops. Not bookshop, bookshops. Unanipata? They are doing good. And she is very happy. Sasa nikimuona, inanifanyanga roho. Wakati mwingine mambo Mungu anakubalia lakini ni kukupenda. Sio kukuchukia, ni kukupe. Dada yangu umeachwa wewe. Wacha kutetesha Mungu. Wacha kuuliza Mungu maso. By the way, Mungu hajibu maswali. Mungu anajibu mao. Sio maswali. Nauliza Mungu maswali. No. Don't. Amen. I also had a similar experience. A similar, not really like that. Sio kukataliwa. Ingawa nilikataliwa kweli, nimekumbuka. Lakini yule mtu alinikataa hata yeye. Acha niachane na hiyo. Lakini yangu, nilikuwa nakuja Nairobi. Alafu ni usiku kitu saa 10. Tulikuwa natoka Nairobi mapema sana kwa sababu tufikia hapa kabla ya jam. Hapa Roysabu. We used to do business. Nakuja Nairobi twice a week. Sasa kufika Karatina mtu akashuka kiti cha mbele, Nissan. Na huku nyuma tulikuwa tunasukumana. Nikataka niende nikalie pale. Driver na yule mtu amekaa pale wakanikataza. Kwa sababu they were smokers. And I think walikuwa wanajua. Walikuwa labda wamesikia mimi nimeokoka. Walikataza kufungua. Na kama mwanaume nikangangana nikasema nitaingia hapa. Sababu pale kwa driver hamufinyani na tena kuna kajoto. Na utalala. Wakanikataza kabisa. Nikataka kufungua. Lakini nikasikia kasauti ile still small voice. Ya kwamba mimi si mwanaume. Niachane. Sini niachana. Lakini kwa hasira, si kurudi hapa nyuma ya driver penye nilikuwa nimetoka. Nikarudi nyuma, ni Nissan. Kiti ya pili kutoka nyuma. Nikakaa hapo. Kumbe nilienda nikakaa na dugu na dada. Bwana asiwe sana. Mimi sikujua. Tukaendelea na safari ni usiku. Kufika hapa Juja, ndio Thika Road ilikuwa inajengwa, imeanza kujengwa. Tuligongana, wacha niwaambie na lori. Vibaya sana. Wacha nikuambie. Wengine gari mzima nyuma yetu na mbele yetu ni mayowe. Lakini kiti yetu ni Yesu, Yesu, Yesu. I want to tell you for a truth. Hakuna mtu aligongwa hata kidogo kwa kiti yetu. Usicheze na jina la Yesu wewe. Amen. Lakini wale wengine wote, tulikuwa tunawasaidia. Mimi hapo ndiyo nilijua Yesu kweli yuko. Unajua kuna mambo inafanyika, unajua Yesu yuko. Wacha ile tunasema.
sasa ni ya kuona. Sisi tulikuwa tunawasaidia. Makanga mwenyewe alikuwa kichwa imeruka. Akachukua simu, akapigia mwenye gari. Akawaambia gari imepata accident baya sana na kama kila mtu amekufa. Hata gari huwezi, hata karibu nichukue hiyo simu nimwambie hapana sio hivyo. Sababu sasa tuliwasaidia na wakapelekwa hospitali Thika. Sisi mimi nilifika Nairobi. Hata nikaenda kwa chemist, kwa rafiki yangu kwanza kumwambia penye nasikia tu kidogo hata hakuna damu ni hapa tu. Nafikiri ni kiti ilikuwa ime. Kidogo hata huwezi ona. Nikamuuliza, do I need to go to the hospital kuwa tested kama niko na internal? Kaniambia hapana, wewe enda kazi. Nakwambia nilienda kazi na ikakuwa hivyo. Say circumstances. Kama ningekosa kusikia na kutii Yesu, ungekuwa na shida. Mungu wetu awabariki sana. Asante.